Look at that, that's a small one. Out of Africa. You said even the focusing is automatic. The focus is automatic, yeah. Ivan, I'm taking a video. Ah, okay. So, you can shout to they start to run. Any chunga is just a memory. Bruh. Try delete too. Tutaweka kwa machine. Hakuna machine hapa. Unajua shida na mapicha mingi tayari. Tutatoa picha. Hizo zingine sio za maana. The rest are not important. Hizo picha zenye ziko ndani unajua. Hii nini yako iko na zoom kwa camera. The one that I had iko na zoom. Kwa video. Kwa video iko na kwa picha peke yake. Kwa video ina zoom. Out of Africa.